for my videos so that we reach out to a number of 300 out of the 300 million people who are living in East Africa. Uganda is one of the 7 countries that make up East Africa. Asanteni sana, naitwa Solomon tena, na karibu tena katika makala mapya. Hapa tuko mkoa wa Sebei. Sebei inapatikana mashariki ya Uganda. Na katika tamaduni ya utalii hapa na mashine mbalimbali chini huko unaweza pata mteremko wa maji inaitwa Sipi, na kuna materemko mengine mbalimbali, na kwa upande wa mahadhari ukifika pale nitawaelimisha, na ukiwa na mpango yoyote ambao unaweza kutaka kuishi unaweza kuishi ndani hapo. Kuna malazi mengine hapo, kuna chakula mbalimbali, na katika hali ya mazingira naweza kuelezea kwamba mazingira yako mazuri sana, na ningependa kushuka chini huko niwe na uwezo wa kuonyesha mteremko ya maji ambayo inaitwa Sipi. Ni moja katika mteremko ya maji mzuri katika Afrika, ni sana sana hapa Afrika Mashariki. Mteremko huo inapatikana katika pesa ya Uganda 10,000, ukitazama vizuri utaona, na pia inajulikana kuwa kwamba ni ndefu sana, inaweza fika kama mita 110. Ukiwa na uwezo shuka nami, tazama vizuri au mteremko.